nipoza machungu. Kweli Mungu sio mzuri. Haleluya. Yeye anasema kama tapindo cheza zarabuka tetembundo. Haleluya. Haleluya. Tutaimba tena kesho, leo tunaimba nyimbo mbili nyingine. Usikasirike, siko mpaka Jumapili. Mpaka Juma ngapi? Mbili. Mwambie mwenzako kesho kitawaka. Kesho kitawaka. Usiseme polepole, hapa wanakaa wakamba wengi na wakamba hawajawahi kuzubaa. Sijawahi kuona mkamba amezubaa hivi. Simba Yehova. Simba. DJ tuanze vizuri. Simba Yehova. Asante DJ. DJ, pasio mimi. Na unaniangalia vibaya, unafikiri nilisema mimi? Si Mungu alimwambia Belishaza. Uongo kweli? Sasa kasome Biblia yako. Yo. Haleluya. Unamwangalia shetani na mlemburia macho. Unaangalia wachawi na mpendwa, mpendwa anakupenda. Angekupenda singe roga usiku. Angekupenda nyesha mkono hapa juu fanya namna hii. Haleluya. Wangapi wanawake wanawaume za watu siri ya jenda? Kama unataka ajenda fanya mkono namna hii alafu twende namna hii. Hapa hapa weka namna hii alafu twende kama mimi. Twende. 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 Siri ya jenda. Zagereti ya tenda. Amjaimba wakamba.